Each sub-location is giving us how many? Two. One boy, one girl. Meaning, we expect to have 58 students today. Hello? Hello. Katika sub-location zote, 20 na ngapi? 9. Kwa hivyo, hakuna sub-location inaachwa nyuma. Kila sub-location iko wapi? Hapa. Na niliona kwamba ukiangalia webinar tuko na sub location hapa. Si ndio? Mabungo tuko na sub location ngapi? Saba. Township tuko na sub location tatu. Wimona tuko na sub location nne. South tuko na sub location saba pia mangapi? Saba, sio? 7.